na ni maagizo yake Baba. Tuishi kwa amani, upendo, tuishi kwa usawa. Tuishi kwa amani, upendo, tupendane sawa. Si kila mwanamke anafaa kuwa mke nyumbani, si kila mwanaume anafaa kuwa mume nyumbani. Nyumba na mali ni urithi apatao kwa baba yake nyumbani. Bali mke mwema mwenye busara kutoka kwa baba. Bali mme mwema mwenye busara kutoka kwa baba. Wewe kesha na maombi, Mungu akufungulie. Ukilala kwenye njozi, malaika akufikie. Wewe kesha na maombi,